passer le son. Bwanakubira mjambo. Nimekuja kwa dharura. Imechukua muda mrefu kabla sijafika pande hii. Mwezi jana tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta. Tukafungua mahospitali. Lakini kwa muda mrefu ilikuwa kwa sababu ya COVID. Tulikuwa hatuwezi kuingia. Oh, wanataka niangalie pande hii. Sawa. Leo alfajiri nilipata ujumbe kutoka kwa kijana moja hapa. Huyu ni mwenyekiti wa Hawkers Market hapa Kibera. Nikasoma hiyo saa 11 alfajiri. Akaniambia mimi soko imechomeka. Na mpata hasara kubwa. Hawajui wafanye nini. Saa 12 nikampigia simu. Akanieleza yale ambayo yametendeka. Nikaamua Paul Kimi. Haya. Akanieleza kisha mimi nikatuma Jekonia aje angalie. Akanieleza kumechomeka kikubaya na hasara kubwa imesababishwa na watu, sasa wajui utafanya nini. Ndio mimi nikafanya juu chini, nikaleta mabati. Nimeleta mabati na pesa kidogo ya kununua bao na msumari ili wajenge naye hiyo soko tena simame. Nimesema pale hii soko ya Toi ya Kibera iko na historia ndefu. Wale majangili wamejaribu sana kila mara kunyakua hii ardhi. Na kila mara tumepigana nao. Tumewakataza. Lakini bado wanajaribu kila mara kwa mara, wanaenda mahakamani, wanatoa rushwa kwa magistrates ili wapate order. Lakini mimi ninawaambia ngoo. Kama mimi bado niko, haitaenda. Na nimesema pale, hii soko natakana ijengwe hii soko modern. Sawa. Nimesema kuanzia mwaka ujao tutajenga hii soko, itakuwa soko mzuri sana. Na wale wachuzi ambao wanafanya kazi biashara hapa ndio watakuwa na stalls hapo ndani yake kwanza. Tulikuwa tumeanza mpango ya kuboresha hali ya maisha katika vitongoji duni. Na tukafanya hapa Kibera experiment. Kule chini kule Soweto. Hiyo mpango ilikuwa ipanuliwe ifichukue Mkibira yote. Nyumba ya kisasa na wale ambao walikuwa naishi katika hizo nyumba za chini hizi ndio watakuwa matenants wa kwanza. Na lakini watakuwa tenant owners. Yaani wale watakuwa ni wao ndio wanakuwa wenye nyumba hizo. Na bei vile vile tulikuwa tumepanga iwe na nafuu. Lakini hatukuweza kumaliza hiyo mpango mimi na Kibaki. Sababu mnajua, sio? Sio? Mimi naahidi nyinyi nikifanya uamuzi eti mimi nitaendelea mbele, hii mpango itakamilika. Itafanyika na itakwisha. Tunataka kuwe ndani hapo kuna kuwa pale ambaye na iko viwanda factories pale ambaye watu wanaweza kufanya kazi. Alafu ndani yake inakuwa soko. Masoko modern. Ambaye bidhaa imetengenezwa pale inauza hapa. Sawa. Na manyumba yuko pale ambaye watu naishi. Kwamba shule huko ndani.
kwa vile vile hospitali huko ndani. Sasa so inakuwa gated community ambayo ni kisasa. Sasa hapo unapiga maadui wengi. Moja ni ukosefu wa kazi. Pili una, yani unamaliza vile vile umaskini. Tatu una vile vile wewe unapigana na ugonjwa. Alafu nne ni kutojua mambo ya elimu. Sawa sawa. Hii mfano nilipata huko nchi ya Malaysia. Nipenda Malaysia, nikaona vile wao walidili na slums zao. Nikakuja hapa, nikaongea na ile halmashauri ya Umoja Mataifa inaitwa UNCTAD. Na nini? Mabai kule nini? Kule yeah. Toka kubaleni na wao ati utafanya pamoja kazi na wao kuboresha vitongoji duni, sio tu hapa Kibra au Nairobi, lakini kwa miji yetu yote ya Kisumu, Mombasa, Nakuru, Eldoret na kadhalika. Tumeona vizuri? Tumeona vizuri? Sasa mimi nasema ati Kenya mpaka iunganishi pamoja. Juzi mimi nilienda huko Nakuru na nikazindua mpango ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja madhumuni yake ni kuleta Wakenya wote pamoja, wawe kama kitu kimoja, tujepushe na mambo ya ukabila. Mambo ya ubaguzi ya kikabila ndio adui mkubwa ya Wakenya. Hapa Kibra ni uso ya Kenya, uso wa Kenya. Makabila yote ya Kenya wako hapa. Tuna Wanubi, tuna Wakikuyu, tuna Waborana, tuna Wakamba, Wakisii, Wajaluo. Sio? Si hapa ni Tanganyika kama sio? Sivyo? Hii inamaanisha kwamba Wakenya wanaweza kuishi pamoja kwa upendo na kwa amani. Hii sio inawezekana? Si inawezekana? Ndio sababu siku hizi mimi naeneza mfumo wa U5. U5 moja ni utu, undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji. Sawa. Na nikisema moja, semeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. Usawa. Uzalishaji. Uzalishaji. Hiyo ndio mtindo ambayo sisi tunaeneza sasa. Sawa. Sasa tumesema tunataka kuona kama tunapigana na maadui wetu makubwa watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hawa maadui, hawa maadui matatu bado wamezidi nguvu, ama sivyo? Ugonjwa imezidi. Na unakuta kama mtu anakuja kwako ati yeye ameandikiwa dawa na daktari, ako na cheti lakini hana pesa ya kununua dawa. Na ukiangalia, jamani, mgonjwa kweli. Mwingine ameenda kwa hospitali, amezuiliwa. Daktari anataka awe admitted lakini inasemekana hakuna deposit ya kumadmit huyo mtu. Juzi nimeambia watu wati rafiki yangu moja mtoto aligonjeka usiku, akapeleka mtoto kule Agakani. Kufika kule anaambiwa ati mpaka wapewe deposit ya shilingi 20,000 ndio awe admitted. Jamaa kuna cheki, anaambiwa acha hapa cheki atuchukui. Sasa anajaribu kutafuta marafiki yake. Sasa hiyo sasa ile mbana anajaribu, mtoto nakufa kwa mkono yake.
Sina aibu hiyo. Sina aibu hiyo. Utakuta kama gharama ya bei ya kitanda katika hospitali inashinda bei ya kitanda katika five star hotel kama Serena. Eh? Ambayo unaambiwa ati bei yani biashara ya matibabu ndio yuko na pesa mingi zaidi katika taifa letu. Alafu saa nyingine mtu ametibiwa ameshapona lakini ameshikwa kwa hospitali ati bado anadaiwa sijui milioni ngapi. Na hiyo gharama inaruka kila siku. Eh? Ingine maiti mtu amekufa. Maiti yameshikwa mateka katika mochuari. Eh? Ati mpaza si milioni ngapi itolewe ndio maiti iruhusiwe kwenda kuzikwa. Sasa maiti ni makosa gani? Wale wote ambao maifiwa ni wanaadhibiwa tena zaidi. Na jamaa alikuja kwa hospitali mkajaribu kutibu na akakufa. Sasa unaadhibu wenzake kwa sababu gani? Sasa unakuta kila siku tunatoa mchango ya kupeleka maiti nyumbani. Mimi nimesema tunataka kuona kama universal healthcare system tunaleta hapa katika taifa letu. Na kila Mkenya mpaka awe na bima ya matibabu. Bima ya afya. Sawa. Yule ambaye hawezi kulipa, serikali itamlipia yeye. Ili tunaweza kutembea kama Wakenya, kama wewe una madaha na majivuno. Pili nimesema watoto wetu, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apewe fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary hata mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake. Na akimaliza yeye anaweza kuwa mwingine hakoenda kwa chuo kikuu lakini ni specialist. Mwingine anaweza kuwa specialist kwa ICT. Mwingine ni mechanic. Mwingine ni electrician. Mwingine ni plumber. Mwingine ni seremala. Mwingine ni welder. Kwa watu wapate kazi ya maana. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Je, hapa Kibera mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi wamekataa wheelbarrow nione kwa mkono? Hiyo. Na wale ambaye wanataka kufanya biashara yao ya kibinafsi wapewe loan na serikali ili waweze kuanzisha nayo biashara yao na walipi mpaka baada ya miaka saba. Na vile vile shirika ya ushuru KRA iwache kusurutisha na kunyanyasa hawa wenye biashara ndogo ndogo. Yaani yale ambayo yanaitwa kwa kimombo micro small and medium enterprises wapate fursa ya kunawiri ili wakue. Ama sivyo? Hapo ndio tunaweza kupata nini kupigana na umaskini. Ndio sababu tunaongea juu ya uchumi mashinani. Sio ati bottom nini, si ni bottom nini? Eh? Ie bottom takataka. Sisi tuna hakika tunaweza kuinua uchumi wetu. Tunataka kuinua uchumi wetu ili nchi yetu itajirike. Nchi ambazo zilikuwa rika ya Kenya kama Korea zimeruka kabisa wako juu. Tulipokuwa napata uhuru 1963, uchumi ya Kenya na uchumi ya Korea Kusini ilikuwa sawa. Zilikuwa sawa. Lakini sasa vile tunaongea uchumi ya Korea Kusini ni mara 50 kushinda Kenya. 50 times
bigger than Kenyan economy. Kule wa Korea wanatengeneza magari Hyundai kutoka Korea. Samsung mko naye hapo kutoka Korea. LG kutoka Korea. Nyinyi hata hapa sidano peke yake hamtengenezi. Mpaka tufuate barabara ya viwanda. Na mimi nasema na namba hii najua manake mimi ni engineer. Sawa. Tutaweza kufanya haya yote. Juzi nilitangaza ati kwa sababu ya umaskini ambayo iko katika taifa letu, tuko na kule inaitwa rural poor, wale kule ambayo wengine ni wafugaji. Kama ukame imekuja, maji hakuna, mifugo zinakufa. Wengine ni wakulima, mvua imekosekana, mimea inachemuka, inanyauka. Alafu sasa hapa katika miji saa ingine biashara imeharibika, ingine mtu amefutwa kazi, ingine kampuni ilikuwa inafanya kazi imeporomoka, sasa hakuna kazi.